heart. See, we all know and appreciate love hurts the most. So today, to cut the long story short, do I feel the need to scream your heart out with you, even though na joy itani choke. It's a final pocket, but me nilipenda this guy by the name Kepo. Oh, na yo, oh no, kumbuki jina, but nakumbuka hindi nama yake. A fine guy from County 039. See, he was my sweet fairy, my lovely sherry, the one I was kumari na siku jua nitambari. I'm sure place ako, he's damn happy. Juni likuwa victim peke yangu na siku pewa bafuni ya mapenzi. Sini huu jamani alinipea hope ya life. Alikuwa so straight ka miti ya ni miti ya sabu ya jamaa. Huu jamaa na jamaa zake walikuwa straightforward. That's why hakukuwa na story ya mani safi ya the chain. Si huu jamaa alikuwa nataka kunikata, nikakataa jumisi sabu ya jamaa. Na alikuwa shua, jua lindari ya tatumia shua. Ndia sinifunganishe bao, hiyo kwake ilikuwa shua mate. But wait, sioni ni dia kuple mbuja ma. Maybe we met at the wrong time. Maybe we met time alikuwa na sakapetiza just to get ready for the main meal. Maybe we met time nilikuwa fungia la saba na contract ilikuwa imeisha wakati mi bado na isabu anniversaries. Si aliniacha kwa regrets. I wish mamangu angejua vile mtoi wake alitumika. I said kwa tu minajua tuko na mbot, but kwake nilifanya kazi kwa kambot. Jua I was sure ataputa ring on my finger one day. Mi hukosea my parents, but no day will I kneel down to apologize cause of pride. But kwa hii life nimeishi kukupigia magoti. Mom, Dad, Auntie Ruth, poleni nilikubali kutumika. Mom, pole nilikudisappoint ka your daughter. All in all, nashukuru myself for being strong. Wale hamjanisikia, si ni high time umenisikiza. I know mnashangaa mbona nashinda nimelia heartbreak. Manze hii ndo stuff imeni harden. Heartbreak unipi soft, but peace ya heartbreak unipa peace. Najua sina peace of mind, but niko na peace kwa mind. Nakumbuka vile my Romeo alinidanganya atanipa heaven on earth, but sai niko kwa hedi ya mapenzi. I gave him a love that I couldn't even offer myself cause nilibelieve bila yeye siwezi ishi. Stupid. I dropped out of school because of love. I became pregnant juu nilijua naweza tega. But when it design yake mbona Brayo aliniruka kipetero. So daily mtoi huniuliza dada nienda wapi? Naenda kusema anienda sokoni na hajarudi bado. Atmanika the boy.